Hawa ni marubani watano wa kike wa ndege ya kivita ya China ya J-11B ambao wamekamilisha safari yao ya kwanza ya kurusha ndege bila mwelekezi. Marubani hao watano wa kike ni wenye umri wa wastani wa miaka 23 na wanatoka chuo cha ndege cha Jiang cha jeshi la wanahewa la jeshi la ukombozi la China, PLA. Marubani hao wa kike waliondoka kwenye uwanja wa ndege wa kaskazini magharibi na kufanya msururu wa mazoezi ya kijeshi. Kuendesha ndege bila mwelekezi unahitaji umakini wa hali ya juu. Hivi tunaweza kukagua uwezo na kipimo chetu cha kurusha ndege. Wakati wa jaribio hilo, marubani hao pia walikamilisha zoezi la kuiga urushaji wa ndege ya injini moja katika anga ya juu na kutua salama, ikiwa ni njia ya kupima uwezo wao. Nadhani wamefanya bora zaidi katika safari zao za kwanza za urushaji wa ndege. Walimaliza mafunzo ya urubani ya J-11B. Kufuatia safari yao ya kwanza peke yao, marubani hawa watano wa kike watapitia mafunzo ya ndege mbili au zaidi zinazorushwa kwa pamoja. Ni heshima kubwa kwetu kuwa kundi la kwanza la marubani wa kike wa ndege ya kivita ya J-11B. Ingawa wanawake hawana nguvu za kimwili kama wanaume, kurusha ndege sio kushindana angani. Tunaweza kurusha ndege ya kivita ya J-11B na pia tunaweza kurusha ndege ya kivita ya J-20 katika siku zijazo. Naibu kamanda katika chuo cha ndege cha jeshi amesema marubani wa kike wana manufaa katika kurusha ndege za kivita. Katika siku zijazo, vita vya angani vitategemea zaidi ustadi na ujuzi wa matumizi ya silaha. Marubani wa kike ni waangalifu na makini, hivyo wana faida kubwa katika udhibiti wa silaha, utumiaji wa vifaa vya hali ya juu, na pia wanaweza kutimiza misheni za mapigano kwa utulivu na utaratibu zaidi. Ili kufupisha kipindi cha majaribio ya urushaji ndege, jeshi la wanahewa la PLA limeanzisha matumizi ya ndege za kivita za J-10 na J-11B katika mafunzo hayo na kutengeneza njia ya mafunzo ya majaribio kutoka kwa ndege za wakufunzi za CJ-6 hadi JL-10 na ndege ya kizazi cha tatu.